Bi Helen Lususi Natini na jirani yake walitembelea hospitali ya rufaa ya Lodwar, kaunti ya Turkana mwendo wa saa 10 jioni Mei 29 mwaka 2020 baada ya kupata uchungu wa ujauzito, lakini Helen atapoteza maisha yake kufikia saa 9 usiku kwa sababu hakuhudumiwa ipasavyo ndani ya muda ufaao katika hospitali hii. Sima kanaambia yeye anasikia anaumwa kiasi, angependa kwenda hospitali juu ilikuwa imekaribia wakati wake wa kujifungua. So wakati alitoka hapa nyumbani, alitoka akiwa mzima, hata walitumia tu gari ya jirani wakaenda hospitali. Na kulingana na taarifa ile nilipewa na huyo jirani, walifika salama. So mke wangu aliumia kwa muda mrefu hadi saa 4 ya usiku. Akaweza kufariki bila kuhudumiwa. Hata daktari mwenye alikuwa kwa duty, the lead doctor who was on duty, baadaye alikuja akashangaa akasema, mbona huyu mtu sikuambiwa kama kuna mtu kama huyu ambaye alikuwa anahitaji nini? Anahitaji usaidizi wa madaktari. So wale manases wakaanza kulaumiana wenyewe. Mara huyu anasema mimi sikuambiwa, yule mwingine anasema mimi ndio nimeingia kazi saa hii. Mumewe Helen Paul Esekon Nangiro kupitia kwa mawakili wake Ekusi Loree na Moses Onyango wakachukua hatua kisheria na kushtaki msimamizi wa matibabu katika hospitali hiyo, serikali ya kaunti ya Turkana na katibu wa kaunti kwa kifo cha mkewe mwenye umri wa miaka 34. Hakuweza kuhudumiwa, alikaa hospitali kwa muda mrefu. Wale caregivers, yani wale walikuwa na yeye pamoja, wanasema walijaribu kuongelesha nurses wale walikuwa kazini, wakimwambia yule mgonjwa wetu anaendelea kuumwa zaidi. So wakienda kwa hiyo room ya nurses, wanafukuza, wanaambiwa sisi nyinyi muende, amwezi kutufunza kazi yetu. Kazi yetu sisi tunajua. Huyo mtu wenu apewe chakula, apewe maji ndio apate nguvu. Kwa miaka miwili ya kukabana koo katika majengo ya mahakama kisheria, hukumu ikatolewa kwamba kabla ya kifo chake Helen aweze kupewa shilingi milioni 1 kwa machungu aliyopitia, gharama ya kupoteza maisha ikiwa shilingi milioni 1.5. Kwa kuwa Helen alikuwa mfanyabiashara na mama wa watoto 5 akiishi nao huko Lodwar, wakati mumewe alikuwa afisa wa polisi huko Juja, na familia yake kuweza kupewa shilingi milioni 2.9. Hospitali mwanamke akienda akikuja kujifungua, mwanamke anakuanga ameaminia daktari ya kwamba nikipata daktari then nitasaidika. So hali hii imetuletea sisi wanawake wa Turkana shida sana, na imefika mahali sisi wakati kesi ya Nangiro ilikatwa katika njia mwafaka na ya ustadi, sisi kama wanawake wa Turkana tumefurahi sana kwa sababu tangu 2020 mpaka juzi 2022 ndio kesi imeisha vizuri. Mimi nataka kuchukua nafasi hii kupongeza Mr. Nangiro na kusema asante kwa kufuatilia kesi hiyo, na vile iliisha katika ushindi. Sisi wanawake wa Turkana tumeona tuko na haki na tuko na justice katika Turkana, na pia tunashukuru koti yetu ya kwamba mmetutetea sisi wanawake na tumesikia kuheshimika na kufurahi katika kaunti yetu. Hakimu akisema kuwa uzembe wa kimatibabu hutokea pale ambapo mgonjwa anashauriana na mtaalamu au taasisi ya kitaalamu, na mtaalamu au taasisi hiyo inatakiwa kutumia ujuzi na maamuzi ili kuboresha afya ya mgonjwa, jambo ambalo hospitali pamoja na wahudumu walikosa kulizingatia. Hiyo decision ya koti kulingana na sisi ni a big win for the mothers, a big win for the children, a big win for the residents of Turkana County. Na ni kesi ambayo inafaa ifunze mtu yote yule adabu. Uamuzi wa Septemba 21 uliotolewa katika mahakama ya Lodwar dhidi ya mwanamume aliyefiwa katika hospitali ya rufaa huko Turkana kwa sababu ya kuzembea kiafya umepongezwa na wananchi katika eneo hili na nchi nzima. Sisi wamama tunasikia uchungu sana. kwa kumpoteza mama mwenzetu kupitia kujifungua. Sisi wengine tumekuwa waoga sana hata kwenda kusalia hospitalini. Ni kwa sababu wale wamama wakunga walikuwa wanatusaidia huko nje. Ikafika mahali mkasema wamama wote wajifungulie hospitali. Tumefuata sheria za kiafya, tumeenda kujifungulia hospitali. Lakini leo kitendo kama hiki kifanyika, sisi wanawake tutakuwa waoga. Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.